Hebu nipatie nitumie tu kwa SMS hai. Hello, hello guys. Welcome again to Cyprian TV. And guys, we are coming live from Getare. Kuna mama moja hapa ameweza kuuliwa na ndugu yake. Vile inavyosemekana hapa kwa ground, watu wanasema kwamba huyu ndugu yake ende ikawa anatumia madawa ya kulevya. So, ameweza kumdunga kisu na akauawa hapo hapo. Lakini nadhania kwamba alimdunga kisu baadaye wakati alipokuwa analetwa hospitali, ndiposa akaweza kukufa. So, hako hapo chini unavyoangalia, na huyu hakumwenzi nini kando yake, sijajua kama ni msichana wake ama ni nani kwake, lakini ni taarifa ambayo ni ya kushtua sana, na sijui mbona inawakisi county tumeshakuwa na visa ambavyo sasa tuelewe zinatokea wapi ama tunaelekea wapi. Inikisi county na Nyamira county. So mnavyoangalia watu hapa wako na mshtuko, kila mtu anashangaa ni nini kilichofanyika ama ni nini kinaendelea, kwa maana kuua mtu ikukua na damu ingine hata yezi eleweka. So, okay, nimesikia msichana akisema mama, enda ikawa labda ni mama yake. So, tuko hapa, tunangoja bado tuone kama police station, maybe watafika mapema, ili waweze kuchukua mwili. Na niweze kuelezea kwamba, askari wa Nyanchwa ndio wanafaa kukuja waweze kupeleka mwili. Mocha na kijana nasikia kwamba ameweza, ama aliweza kupelekwa pale police station, ambapo alitorokea uhai wake. Na enda ikawa wananchi walikuwa wanataka wamfanyie mob justice, lakini alipata msamaria mwema akaweza kumwepesha akampeleka police station. So sasa tunataka kukita kambi hapa angalau tuweze kuona kama tunaweza pata watu wawili watatu angalau waweze kutuelezea ni nini kilichoendelea hama ni nini ilifanyika hapa, kwa sababu hatujajua vizuri ni nini kilichofanyika hapa. Nikiangalia tuko na Egesa ya Ekrambauti, bado nimeona pale, nimeona medias washafika already, wameja hapa. So tutatafuta wawili watatu angalau tuweze kusikia wako na yapi ya kusema. So guys, mta stay tuned angalau tuweze kusikia ni yapi yaliyoendelea hapa hivi. So guys, stay tuned, wacha tutafuta wawili watatu hivi. Hello, hello, hello guys. We are coming live from Getare in Nyamira County. I think Getare iko Nyamira County ama Kisii County.
I'm going to go to the next one.